court inaamua kwamba Gachagua si deputy president tena wa nchi ya Kenya. Tunatumai kuanzia leo tutapata deputy mpya ambaye aliteuliwa na rais ambaye ni Professor Kithure Kindiki. Asante, mimi nikiwa mwanachama wa bunge hili la Likoni, mimi leo sina mengi ya kusema, ila na machache peke yake ya kuongea. Kulingana na ile kesi ambayo iko kotini, ambayo leo inamuliwa. Na siku zote ukiwa mwanaume, ukioa bibi akiwa jeuri unamfukuza. Bibi kileta kichwa kwa bomo na mwambia aende nyumbani. Sahii Gachagua alileta jeuri, Ruto akafukuza. Low court inaamua kwamba Gachagua si deputy president tena wa nchi ya Kenya. Tunatumai kuanzia leo tutapata deputy mpya ambaye aliteuliwa na rais ambaye ni Professor Kithure Kindiki. Kwa sababu ukifukuza bibi ambaye ni jeuri na ukipata mwingine lazima mlete kwa bomu na mbembelezi. Sasa Kindiki alibembelezwa na wakakubali. Sasa yeye atakuwa mama wetu mdogo hapa Kenya, nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sina shaka wala shauku Gachagua kaenda nyumbani. Juzi tuliona majaji wakiamua kesi wakisema kwamba hao wameteuliwa kisheria kusikiza kesi ya Gachagua. Kitu ni Gachagua amesahau ni kwamba ikiwa Martha Koome hayuko katika ofisi, mwenye ako na mamlaka ni naibu wake. Kwa hivyo Filomena Mwilu alikuwa na haki ya kuteua majaji watatu kusikiza kesi yake. Wakaleta tena visarakasi na vitimbi ya kwamba huyu ni rafiki yake wa Kindiki, huyu si rafiki yake nani. Lakini siku zote huwezi pangia court ambayo inakusikiza kesi yako. Kwa hivyo leo tunasubiri ile uamuzi mboko, tunasubiri Gachagua aende nyumbani. Hili ni bunge la wananchi Likoni. Ama kwa kusema kweli leo sisi tunasikiza uamuzi wa mahakama. Kwa sababu Wakenya wamekaa kwa runinga, wamekaa kwa radio wakisikiza kesi zinavyoendelea kule. Na leo itakuwa historia kwa sababu tuliona kesi ya baba iliamuliwa kwa siku moja tu, tena kwa masaa. Hii ilisikizwa karibu wiki mbili. Leo nataka kujua kweli hawa majaji watasema ni hot air kama ilivyofanywa Raila ya masaa mawili ama hii ya wiki mbili. Leo Wakenya wataona maajabu. Lakini tunasema hivi, Wakenya wanahitaji amani. Wakenya wanataka umoja. Wakenya wanataka wale washibe. Wakenya wanataka security na mambo mengine. Lakini kulingana na hali ilivyo, si Kenya yote hati na wasiwasi na uamuzi wa leo. Naweza kusema tu ni sectionally ama regionally ndio wana wasiwasi huo, lakini sisi tunajua uamuzi utatolewa na nchi itaendelea vile vile kama kawaida. Na hata kama Gachagua atambua ametolewa pale, si Mount Kenya mjitenge na Wakenya, nyie bado ni Wakenya, mnakuwa pamoja na wengine. Hivi ndivyo siasa inavyokwenda. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi, mkatala mkuu uvunjika mguu, mkatala mkuu uvunjika mguu. Kwa hivyo kama Gachagua pengine polikatala mkuu la mkuu, basi mguu lazima uvunjike. Lakini sisi tunataka amani, tunataka amani ya kudumu. Tunataka amani 2027, kama tutafika huko tupige kura kwa amani. Lakini hii mambo ya kuleta ukabila na mambo mengine imeleta shida Kenya mpaka sasa. Mpaka mtoto mdogo akizaliwa anakuuliza wewe ni kabila gani. Haya ndio matatizo. Kwa hivyo nina hakika leo, ama nina imani kwamba leo uamuzi utatolewa kama ilivyotolewa uamuzi wengine ya kawaida, sio ule wa Raila wa hotea kwa siku moja tu tayari kesi. Sasa ile kitu tunasema, Ruto ndio rais, aongoze kipindi chake 2027. Wakenya waamue wamregeze ama afanye nini, kwa sababu ile waswahili walisema
atakayewa mama yako ndiye baba yako. Unanipata? Kwa mfano, baba yako yuko. Baba yako yuko. Kama baba yako yuko. Huyu mama yako atembee nyumbani apate huyu mse, amemleta nyumbani. Sio mtoto atakuja baba yako huko huko. Sio mtoto atakuja baba yako. Chana huyo padre. Ndio nakwambia. Baba yako yuko. Mama ametembea barabarani, amepata huyu mse huyu. Amemleta nyumbani. Sio mso mtamwita baba yako. Wewe unataka kuangalia huko. Baba yako. Kwa hivyo wewe ruto acha aongoze miaka yake 2027 watu waamue waburegesha mawiki. Yangu ni haya sina mengi. Yangu. Mimi kwa majina naitwa William. Nikiwa nimesimama katika bunge la wananchi Likoni nikitoa maoni yangu kuhusiana na uongozi wa nchi vile unaendelea sasa hivi. Kwanza maoni yangu ya kwanza ni kwa naenda kwa rais wa nchi ambaye ni Dr. William Samoei Ruto. Kitu ambacho naweza kuwa nasema ni kwamba nakupongeza kwa jinsi vile umezidi kuvumilia na nchi saa hii jinsi vile inavyoenda. Tunaomba usidi kuchimba moyo. Hii kitu siwe peke yako umeanzisha hapo, bali ni wengi ambao walipitia hapo ndio kakuachia yale ambao saona unakumbana nayo. Kwa hivyo kitu naweza sema ni kwamba uendelee kuchipa moyo, sababu mziko ambao uko nao kweli mkubwa, lakini kwa yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kwa upande vile nchi ilivyo na ekonomi yake ilivyo, ukweli wa mambo ni kwamba wakati wakichukua hii nchi, kwa watu ambao wamesoma na wanaona kile ambao kinaendelea, nchi ulichukua ikiwa katika hali mbaya kiuchumi. Umejaribu iwezekanavyo, wananchi wamelia sana kuhusu chakula. Hiyo chakula umetumia akili ukaletea watu mbolea, saa hii sioni kama wanalia mambo ya chakula. Hiyo nasema ni asante. Mambo mengine ya watoto vijana kukosa kazi ajira, hiyo nasema ya kwamba najua unaendelea kushughulikia na najua Mungu atakupa nguvu na atakupa atazidi kukujaza hekima ya kujua jinsi vile utakavyokabiliana na mambo kama hayo. Kwa hayo machache, Mungu awe na nyinyi.